Jambo mtazamaji. Karibu tena katika somo letu la leo. Natumai usalama. Mada yetu ya leo ni sarufi. Somo letu ni kiambishi. Nami ni mwalimu wenu Sera wa Maiva. Karibuni. Lengo la somo letu ni nyama shabaha. Ni kwamba kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze nini? Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze moja. Kueleza maana ya kiambishi. Pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kutambulisha viambishi katika sentensi. Kiambishi. Neno kiambishi linatokana na kitenzi ambisha, yani fungamanisha. Kiambishi ni kipande cha neno au silabi ambayo huambatanishwa kwenye mzizi wa neno ili kuleta maana iliyokusudiwa. Ni kipande cha neno au silabi ambayo huambatanishwa kwenye mzizi wa neno ili kuleta maana iliyokusudiwa. Mzizi ni nini? Mzizi ni sehemu ya neno inayobeba maana kuu na ambayo haibadiliki bila kupoteza maana ya neno hilo. Yaani hata baada ya kuwekwa viambishi ama kuondolewa haibadiliki. Huo ndio mzizi ama shina la neno. Katika kuna viambishi aina mbili. Kuna aina mbili ya viambishi. Moja, kuna viambishi awali. Pili, kuna viambishi tamati. Kuna viambishi awali na kuna viambishi tamati. Tuanze na kiambishi awali. Kiambishi awali hutokea au huambatanishwa kabla ya mzizi wa neno. Kiambishi awali huambatanishwa ama hutokea kabla ya mzizi wa neno. Mfano, katika neno mkate. Ma ni kiambishi awali. Katika neno watasafili. Watasafili. Wa ni kiambishi awali. Mfano katika neno zitauzwa. Zi mfano ni kama mfano wa kiambishi awali. Mfano pia kama ulivunwa. U ni pia ni mfano wa kiambishi awali. Katika pia maneno kama haya zitauzwa, ulivunwa, watawasili. Kuna viambishi awali ina nyingi. Kuna viambishi kwa sababu kama zitauzwa. Uzwa kabla ya mzizi watu wa neno ni uzwa ndio mzizi wa neno. Kwa hivyo zi ni kiambishi awali, pia ta ni kiambishi awali. Vile vile u ni kiambishi awali, li ni kiambishi awali. Kiambishi tamati. Kiambishi tamati huambatanishwa baada ya mzizi wa neno. Baada ya mzizi wa neno. Mfano, tulikimbia. Tulikimbia. Kimb ndiyo mzizi wetu. Kwa hivyo, ia ndiyo kiambishi tamati. Tulikimbia. Kilivunjika. Vunj ndiyo mzizi wetu wa neno. Kwa hivyo, zinakuja baada ya mzizi wa neno ndiyo kiambishi tamati. Viambishi ambavyo vinakuja baada ya neno ni viambishi tamati. Kwa hivyo hapo ika ndiyo viambishi tamati. Pikisha. Pikisha. Pik ndiyo mzizi wetu. Kwa hivyo viambishi vinakuja baada ya mzizi ndiyo kiambishi viambishi tamati. Kwa hivyo isha ndiyo viambishi tamati. Waliowachezea. Waliowachezea. Chez ndiyo mzizi wa neno letu. Kwa hivyo ea ndiyo viambishi tamati. Tuende kwa upambanuzi wa viambishi katika sentensi. Upambanuzi wa viambishi katika sentensi. Mfano, tuko na neno nilikimbia. Nilikimbia. Viambishi ni ni, li, kimbi, kimbi na a. Mfano ni nili, ni, li, kimbi na a. Ni ni kiambishi nafsi. Li ni kiambishi cha wakati. Kimbi ni mzizi wa kitenzi. A ni kiambishi tamati. Hivyo ndio upambanuzi wa viambishi katika sentensi. Mfano katika neno nilikimbia. Mfano mwingine ni kama neno waliowachezea. Waliowachezea. Viambishi ni wa, li, o, chez,
air. Viambishi ni wa, li, o, ches, wa, samahani. Viambishi ni wa, li, o, wa, ches, na ea. Tukipamanue kwamba, wa ni kiambishi nafsi. Li ni kiambishi cha wakati. O ni kirejeshi. Wa kiambishi kitendewa. Ni kiambishi kitendewa. Ches ni mzizi wa kitenzi. Ches ni mzizi wa kitenzi. Ea ni kiambishi tamati. Niangalia neno letu waliowachezea. Viambishi tamati ni waliowa. Kwa sababu zinakuja kabla ya mzizi. Viambishi tamati hapa ni ea. Tende katika mfano mwingine. Tuliowapiga. Tuliowapiga. Tu li o wa pig a. Hizo ndio viambishi. Tu ni kiambishi nafsi. Li kiambishi cha wakati. O ni kirejeshi. Wa ni kiambishi kitendewa, cha mtendewa. Pig ndio mzizi wetu. A ni kiishio. Kwa hivyo tulio wa ndio viambishi awali. Pig ni mzizi. A ni kiambishi tamati. Natumai tutaweza kufanya zoezi lifuatalo, maswali lifuatalo. Tambulisha na ufafanue viambishi vilivyotumika katika maneno haya. Tambulisha na ufafanue viambishi vilivyotumika katika maneno haya. Neno la kwanza ni zilizowazuia. La pili, kilivunjika. La tatu, alimkaribisha. Kwa marejeleo zaidi kuhusu viambishi, unaweza rejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kidato cha kwanza, toleo la tano. Vile vile, chemichemi za Kiswahili kidato cha kwanza. Iwapo, kufikia hapo, iwapo una swali au pendekezo, nitopata kwa nambali iliyopewa hapo kwenye runinga. Shukran kwa kujiunga nasi.